محمد رسول الله. حي وسلام، حي وسلام، حي والصلاة والسلام على مبعوث ورحمة للعالمين حبيبنا أستاذنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. يا إخوات من الإيمان، نشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم ديني. أما بعد، أوصيكم يا إخوات من الإيمان بتقوى الله عز وجل، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: إن للمتقين مفازا. المدتنا والخطبتنا اليوم في هذا قريتنا سنتحدثون إن شاء الله عن الإيمان. ما معنى الإيمان؟ نشهدية قوة حكونا مولا بسيك وقدوة وحديث بكم يسمون بمودة تو yeye ambaye anashukuriwa, ambaye kwa neema yake yametimia mambo mazuri, na yeye ndio Rabbul Alamin, mfalme wa ulimwengu wote mzima. Na shahidia kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Mungu wala si yeyote isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rehma na amani simwendee yule yule mtume wa Mwenyezi Mungu, yule mbora wa viumbe, kipenzi chetu, nabii wetu, kiongozi chetu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zisikwendee kwake rehma na amani ziwaendee masahaba wake na Waislamu wote ambao watakayeshikamana katika sunna za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu atie miongoni mwao wa rehma, amin. Na wahusia pasina kujisahau mimi mwenyewe kwenye jambo kubwa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo katika kitabu kitukufu kia Allahu Subhanahu wa Ta'ala, katika Qur'ani tukufu, katika suratu Naba'i, Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza. Amefaulu yule ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, yani ataiona pepo, atapata bahati, atapata furaha yule ambaye amemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hotuba yetu ya leo katika karya tuna hii kiwanja chetu, leo tutazungumzia kuhusu ma maana ya imani. Nini maana ya imani? Katika dini zote wanazungumzia imani. Sasa inabidi tujue imani hiyo ni nini. Na katika dini yetu ya Kiislamu
Ijumaa zingine hapa zilizopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu arkani ya Islam, nguzo za Kiislamu. Na baada ya kumaliza nguzo za Kiislamu, basi na kila kitu kina nguzo zake, na imani nayo ina nguzo zake. Mbele tuzungumzie hii nguzo za imani, inabidi tujue imani ni nini kwanza. Kuna watu wanasema imani. Sasa hiyo imani ambayo tunaisema sana ni nini? Imani kwanza ni kuamini kitu ambacho hakiko. Mathalan, kwa mfano, wewe uko nafanya examen. Ukishafanya examen yako, utaamini kuwa naweza. Yaani unaamini kitu ambacho hakijakuja. Unaamini kweli, kwa sababu nimetumika hivi, naamini kwa uwezo Mwenyezi Mungu ikifikia muda fulani nitafaulu. Pale umeamini kuwa utafanya nini? Utafaulu. Yaani imani ya kwanza ni kutegemea kitu ambacho hakiko, kitu ambacho haukione. Unaweza kuwa umetumika kazi, umemaliza kutumika kazi yako, lakini utatia imani kwenye roho yako, unajua kuwa kutokana jinsi nimetumika kazi hii, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nitapokea, nitapata pesa sehemu fulani. Umeelewa? Hiyo ni imani ambayo umefanya nini? Unaamini kuwa utapata pesa kwa sababu ulifanya nini? Ulitumika. Na imani hii katika dini ni kumtumikia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Unatumika, unamwabudu Mwenyezi Mungu. Kutumika ni vipi? Ni kumwabudu Allah, unamwabudu, kisha unategemea kuwa siku ya mwisho nitalipwa hii wema ambayo naifanya. Hii mambo ambayo naiabudu, naabudu Mwenyezi Mungu, inabidi hii ambacho itakachotokea siku ya mwisho nitalipwa. Sasa inabidi kumwamini sasa Mwenyezi Mungu. Imani ya kwanza ya Kiislamu ni amantu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwanza sisi wote tunaweza jiuliza swali, vipi tutamwamini Mwenyezi Mungu ambao hatumuone? Na hata na dini zote katika dunia hii wanamwamini Mungu, lakini wajue Mungu ni ana hali gani? Ana sura gani? Ana umbo gani? Kweli hawamjui. Sasa inabidi sasa niwafafanulie nyinyi Waislamu, imani ambayo mtakayekuwa nayo ya kumwamini Mwenyezi Mungu ambao wewe humuoni. Maswahaba walimuuliza ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, vipi tunaweza kumwabudu tusiyemuona? Tutamuomba vipi mtu ambaye hatumuoni, au tutamuomba Mungu ambaye hatumuoni kivipi? Hapo sasa aya tayari ikashuka. Mwenyezi Mungu anasema, idha sa'alka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wati da'a idha da'ani falyastajibuli waliyu'min billah. Mwenyezi Mungu anasema hivi, idha sa'alka ibadi anni, pindi utakapoanza tu ibada yangu. Maki ukaanza tu uko na imani, umetia nia, umenuia kuwa kuanzia sasa naanza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, naanza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hapo sasa, inni karibu, Mwenyezi Mungu anasema mimi niko karibu yako. Maki hapo ambapo unafanya, tunakuja hapo kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujue kuwa Mwenyezi Mungu yuko karibu yetu. Sasa hivi Mwenyezi Mungu anatusikiliza na yuko karibu yetu. Anasema ujibu da'wati idha da'ani, najibu dua kwa yule ambaye ananiomba. Maana pindi utakaponiomba mimi nitakujibu. Yaani ukianza ibada ya Mwenyezi Mungu alafu unaanza omba Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakujibu. Sasa hapo inatuonesha kuwa kuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa popote ambapo si tupo Mwenyezi Mungu yupo. Na ndio maana Mtume anasema katika hadithi yake tukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusimulia kuwa popote ambapo utakapokuwa umuogope Mwenyezi Mungu.
Yani popote utakapokuwa fanyeni wema na umuogope Mwenyezi Mungu. Itaqallahu haythu haythuma kunta. Umuogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Kama ni wapi uko kazini, ogopa Mwenyezi Mungu. Kama ni sehemu gani, hata kuchini ya shimu, umuogope Mwenyezi Mungu. Na pili utakamuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu unamwamini, unajua kuwa ambaye unayemuomba kila wakati na ambaye anijibu kila wakati ni Mwenyezi Mungu. Sasa kitu ambacho kitakachotakiwa kukifanya ni nini? Ni kumuogopa yule ambaye asionekana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu angekuwa anaonekana, kama sio wote tumeshampiga kabisa. Kwa nini umepatia utajiri mimi umenima? Kwa nini umefanyizia huyu kizuri mimi umenifanyizia kibaya? Kwa nini umefanyizia huyu hivi na hivi na hivi? Ndio Mwenyezi Mungu akatia katika mambo yake ya siri, akajificha na binadamu ili umuamini. Na ukamwamini kisawa sawa, ni lazima Mwenyezi Mungu atakufanyizia unachokitaka. Yaani ukikuja unatoka kwako umetia nia, ile nia yani ni kama umetia imani, unatia nia nenda swali msikitini. Hapo kisha umeanza Mwenyezi Mungu anaanza kulipa ile hatua yako ambayo umekuja nayo mpaka hapo msikitini. Lakini hautii nia kama unakuja msikitini. Wewe tu unafanya unasema ah kanitelea msikitini na mbele siwezi enda. Acha tu niende, acha tu jutu, acha niende. Yaani jutu wanione. Hiyo sio nia. Yaani hauna imani ya kile ambacho unaenda kifanya. Ukakuwa una imani, ni lazima kila kitu ambacho utakachokifanya kifufie. Na ukishakuwa na imani, umemwamini Mwenyezi Mungu, amantu billahi, umemwamini Mwenyezi Mungu mmoja ambao sisi wote hapa tumeshahidia kuwa hatutamwabudu Mungu wowote isipokuwa Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi. Ndio shahada ambayo tulifanya nini? Tumeshahidia hapa ili tuwe Waislamu. Mbele wa Uislamu kwanza inabidi ufanye nini? Ushahidie kuwa hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu. Na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukishaamini hivyo, hapo sasa inabidi umuogope yule ambaye umeshahidia kwake, umekiri kwake kuwa hutamwabudu yoyote. Vipi utakapomuogopa Mwenyezi Mungu? Waulama wanatuelezea kuwa itaqallah, umuogope Mwenyezi Mungu. Mama ana taqallah. Ni ipi maana ya kuogopa Mwenyezi Mungu? Vipi utakapomuogopa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mtu anaweza fanya maovu, akakwambia ah mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Afanye vitu vipendeze Mwenyezi Mungu, akwambia mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Asa kitu gani kitakachokuonesha kama unamuogopa Mwenyezi Mungu? Ndio maulama yametuambia kuwa Allah yaraka Allah wa haithu nahaka wala yufkidu haithu amara. Kumuogopa Mwenyezi Mungu ni nini? Allah yaraka Allah wa haithu nahaka, yani Mwenyezi Mungu asikuone fasi ambapo alipokataza. Mwenyezi Mungu amesema msinywe pombe, pombe ni haramu. Wewe unakunywa, yani Mwenyezi Mungu amekukuta pale ambapo umefanya nini? Amepakataza. Usifanye mambo ambayo ampendeza Mwenyezi Mungu. Kisha sasa wewe umekifanya kile ambacho kimpendeza Mwenyezi Mungu. Hapo sasa utakuwa haumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema hivi, wala yufqidu haythu amaraka. Na Mwenyezi Mungu asikukose pale alipokuamrisha. Mwenyezi Mungu ametuamrisha kufanya nini? Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusali, tuabudu, tumuabudu, tuwasaidie wa maskini, tuwasaidie wasiojiweza, tuwafanyizie watu wema. Yaani vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Sasa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukivifanya, kwa hakika utakuwa miongoni mwa wale ambao wamefaulu, kama vile Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza. Hakika wamefaulu wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa unamuogopa Mwenyezi Mungu na unamuamini, ukishamuamini umuogope sasa. Isipokuwa wewe Muislamu wanakuta tumemwona Muislamu fulani iko na kunywa pombe sehemu. Tumemwona Muislamu fulani iko kwenye mabaa. Muislamu fulani, yani hiyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekataza wewe usifanye, usikifuate. Kama ukifuate bado utakuwa huko Muislamu mzuri sana. Na kitu kingine ambacho
katika nguzo za imani, ile nguzo ya kwanza. Ya pili, wa malaikati. Ya tatu, wa kutubihi. Wa rusulihi. Umeelewa? Ya kwanza, amantu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu. Ukishamwamini kwanza Mwenyezi Mungu, inabidi muogope wa malaikati. Inabidi uamini kuwa wa malaika wote wako, wa malaika wa Mwenyezi Mungu, uamini wa malaika wake kama wako. Kitu kishakiamini, kwa mfano unaamini kuwa mimi inshallah nitafika Marekani, umetia imani yako kwenye kichwa, Marekani kweli ipo na unaiona kwenye TV, lakini umetia imani kuwa nitafika Marekani, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakufikisha hiyo wakati ambao umekuwa umetia nia na unapambana. Umetia nia, sio kutia nia kisha alafu ukae kimya. Kwa mfano nasema mimi natia nia inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitauza simu. Hiyo simu ambayo umetia nia, unapenda siuze telefoni, si ndio? Hiyo nia ambayo umetia sasa ya kuuza telefoni, pambana sasa. Tafuta pesa ili ununue simu. Na ndio vile kumwamini Mwenyezi Mungu, pambana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupambana kwake ni kumwabudu, kumwogopa. Hapo ndio utafanya nini? Utafaulu katika yale ambayo unahitaji. Na kitu kingine kinachotakiwa, ukishaamini wa malaika wake, amini kama vitabu vya Mwenyezi Mungu vipo. Vitabu vya Mwenyezi Mungu ni vile. Kuna Taurati, Zaburi na Qur'an na Qur'an. Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Ni vitabu vile. Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Mtu anakuletea maneno ya Injili, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, usikataa. Yaani amini kile kitabu. Kwa sababu ukishaamini kitabu, maana kitu kiko ndani, hauwezi kupinga hata kidogo. Kwa mfano Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu anasema kadha wa kadha kadha. Mwenyezi Mungu anasema usifanye hivi, usikunywe pombe, usizini, usiende fasi ambapo Mwenyezi Mungu amekukataza. Sasa kimetoka katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, basi inatakiwa wewe ufanye nini? Ufuate masharti. Ufuatilie kila chochote ambacho kiko katika kitabu hicho, kwa sababu kitabu kile unachokiamini. Kitabu ambacho ukiamini, unaweza kumwambia usifanye hivi, unafanya. Usifanye hivi, unafanya. Kwa sababu kitabu unaona ukiamini. Lakini Qur'ani ni kitabu kikubwa sana, na ni kitabu ambacho kinaaminika duniani kote pazima. Na vitabu vingine hivi ambavyo tumevitaja. Wa rusuli. Inabidi uamini na mitume wa Mwenyezi Mungu. Yuko mitume wa Mwenyezi Mungu hapo. Kuna watu wanasema kuwa hatumwamini Yesu. Yesu hatumjua hata kwenye dini yetu. Yesu tunamjua katika Qur'ani, ametaja mara mingi sana Isa bin Maryam. Yesu mtoto wa Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani wa mitume wote tunawajua sisi Waislamu. Wote ambao Mwenyezi Mungu aliyoshusha, aliyeteremsha wa mitume wote ambao aliwateremsha hapa katika dunia hii kwa ajili ya kuhusia haki. Na wale wa mitume wote walikuwa na lengo moja. Na lengo ya kwanza ambao walikuwa nayo, walikuwa wanafundisha watu kufanya nini? Amini Mungu mmoja na ujue kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na pindi nilipofikia sasa kwa Nabii Isa, Yesu naye alikuwa sema muamini, muabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na mnijue kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na wakati nilipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio wa mwisho sasa, hapo tena ikakuwa hivyo hivyo. Asa ikakuja katika lugha ya Kiarabu, ashhadu an la ilaha illallah wa ana Muhammadur rasulullah. Yaani ushadilia kuwa hakuna mola mwingine isipokuwa Mungu yule aliyeumba mbingu na ardhi, na mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani watu wote sasa, yaani wa mitume wote kuanzia mitume wa kwanza wote walikuwa na lengo hili moja. Na wale kutokana na wale ambao waliwaamini wale wa mitume walifaulu. Na sasa sisi Mwenyezi Mungu katupendeni, kaona kuwa hii umma akiacha hivi
ni lazima iletee mtume. Ndio wakati ya Nabii Isa, Isa wakati alikuwa anatawala, yeye alikuwa sema shahada la ilaha illallah wa ana Isa rasulullah. Shahidia kuwa hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa na mie Isa alayhi salatu wasalamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapo sasa nimewaonyesheni kuwa wa mitume wote tunawaamini katika dini yetu ya Kiislamu. Kuna watu ambao wanajiuliza sisi, kuna watu ambao wanauliza kuhusu Yesu. Yesu kuna watu waamini, kuna muamini mtume fulani, mwenyewe mnaamini tu Muhammad. Kweli Muhammad Mungu wenu. Mimi yani kuna vitu ambavyo kelele nyingi sana nadhani mmezisikia. Lakini kuonesheni kweli kuwa sisi hatumwabudu yoyote yule katika dunia hii, mtu yoyote yule katika dunia hii isipokuwa Mungu mmoja mwalikumba wewe. Kama unahaujua kama Mungu ndiye alikumba, basi usimwabudu. Lakini kama unajua Mungu ndiye alikumba, basi muabuduni yeye. Na yule ambaye alikumba sisi na kiumba kila kitu, yule ambaye anateremsha mvua, na yeye ndiye anayeleta jua, anayeleta giza na mwanga, yule ndiye tunayemwabudu yule Mungu.